wala uliza hivi mimi mlinitoa wapi? Wewe tulikununua hospitali. We mama. Nipo hapa hapa. Niambie mwanangu. Mama. Mimi na swali moja hapa. Linaniumiza kila siku. Sijui nikuulize. Swali gani tena hilo mwanangu? Hebu niulize tu. Hala usio na shaka. Mama, yani hili swali linajua hata kwenye mtihani likitokea mimi lazima nipate. Nilikuwa nauliza hivi mimi mlinitoa wapi? Yaani ilikuje kweje mpaka mimi hapa nipo hapa sielewi hivi mama. Yaani naona kama mapicha picha ninajaribu kuvuta picha. Sioni. Nimepata wapi mimi mama? Kwa swali dogo sana hilo mwanangu. Wewe tulikununua hospitali mimi na baba yako. Tulienda pale tukakuta watoto wengi. Tukasema mtu mchukue huyu mwenye kisogo kisogo huyu. Huyu tunaweza tukamlea. Kwa tukakuchukua wewe hapo ndo tumekupata hapo. Okay. Na mimi nimeanza kuelewa hapo. Lakini bado naona kama kuna mapicha picha nao hospitali huko. Waliwapata wapi? Mbona kama sielewi bado huko hospitali. Wanawapateje mtu kama mimi hapo mpaka nanunuliwa inakuja hapo mama? Sogea kwa hapa tone nikwambie kabisa. Njoo kidogo hapa. Nikwambie yani jinsi gani wanavyowatengeneza. Wow. Una pepo. Hehehehe.